Makiaria hindi ya mihango ya kurikiria waki wa thoko ya kahinda kanini kilomita nini kuma taoni ya Naivasha, onjoria aya aria marokire wonjoria-ini wa indo itiganite matariirie mena mwihoko biacara ciao ni ikugacira ona thengia wa kiambiriria kiria kionekete kwaga mwihoko. Nyendagia mahiga mamito ni acoraga ni atumaga poncho alafu ni ngufia nacio na ciondo nicio ndehete guku tondu ni ndiramenya guku kuna biashara njega. Fans wakikuja kujionea magari na pia kuangalia wakishindana watakuwa pia good opportunity for us to sell, and we are looking forward to good business. Ona kuri oguo onjoria anini kuma gicigo kiu ni monanitie kwaga kuiganira ni ikinya riu ria waki wa thoko iyo, makiuga matiakuruhanirio kuruta mawoni mao. Oho maugite aini aria matanyitwo kuina igongona-ini riu marutetwo kuma na nja guku mbeu njithi kuma gicigo kiu magitiganirio thengia wa gukorwo makinyanirie ikiro. Tunaona sisi kama vijana na wakazi wa Naivasha iko mbali sana kwenye hatuwezi access. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba, najua labda iwezekani, lakini labda kwa siku za usoni kama inaweza kuwa na public participation na wananchi wa hapa waulizwe na waambiwe hii mnaweza taka itendeke wapi, hii mnaweza taka itendeke wapi, inaweza kuwa ya manufaa sana kwa wafanyabiashara, kwa vijana na kwa wakaji wa Naivasha. Mathako maya ma ngari matanyitwo kurikirira muthenya wa Kiumia kuria magukorwo makiguciriria andu a mithemba ngurani hari nduko iria magukorwo magitabanio. Ngiribotera Inooro TV, nie njitagwo Nyambura wa Muiruri.